Awoza. Both of them are gin and tonic. This versus this. Kati hizi mbili. Gin and tonic. Ama gin and tonic. Gin and tonic. So tuanze pande ya right. Okay, inanuka tu Sprite. Inanukia gin. Coffee, tiko breeze. In tonic. Equally kind of smooth. Yeah, in a taste tonic water. Tisitake simba. Nandei. Nimesikia tu Sprite. Nothing much. Ikona ka, suju ni ka alcohol ama ni nini kumbali. Wapi? Kumbali! Iko sweet, kinda. Tina ka crest me uko fridge. Yeah, whatever it is, iko diluted. Like ata niki taste, nasikia the gin. And then the bubbliness from the tonic. Acha nionje ingine. We? Kai. Oh, iko na pombe. Ye nati. Iko na pombe. Isasa alcohol iko kumbali. Yeah. Imekaribia. Neza bet. Ye nati. Iko na gin unaisikia. Gin yenye unaisikia. Afai kusikia yo gin ikikuchoma. Kuna venye iko na kaukali. But no, for this one. The gin is a lot. Ii, anguka nayo. Kuna something here, iku like stronger than this. Like stronger in like taste. Ii si gin, yo. Ii ndio gin and tonic. Hii unanyonya tu. This one, haijadolitiwa. It's either haijadolitiwa vizuri, ama the pombe is just strong. This ain't nothing in this shit. Hakuna alcohol percentage yako. Eh, nyewe imetengeneza nika imetengeneza kwa bedsite hivi. Kuongea ukweli, hapa naeza lewa bila kutaka. This one. Akani kuchill ni hii. For me, gin and tonic. Manzina papisikia gin, afu tonic ifuate. So, hii kona kwa gin. Cause it's like smoother, like ni more gently to my tongue. So I'll drink more compared to this. This one. This one. Mimi, I would drink this anytime, any day over this yenye wo metengeneza. Cause, how many percent? 8? Ah, it's good. Hey, maze is kwenye jie pezi. Ay! Msema kweli. Oh. Ini gani? Inaletwa na kikombe hiku na venye. Na venye apana. Afadhali na kutu na kani mzee. By naming something gin and tonic, mazee watu unafaa kusikia hiyo gin. Because this one is smoother, like it's inateremka tu. Ina yeah. Kujitengenezea nimesikia kuna vile kuna ni kama ile ukali kama 40%. So this one is much stronger than this other one. Sindio, that's why zinata neza bayi kwa sababu at least nasikia ata kama ni tamu, bado na donjo. So this one is much stronger than this other one. Coxin inakan aka utakapeleka safari sevens. Like we said, road trips. Safari rari. You know, place where itaka kuban, but not kwa na ile ka buzz. Netflix and chill. Nataka kutoa hangi kama uko na hangover. Peace. Unaona kuna venye ukiwa daru unafanya exams hivi na vitu zina flow. Hiyo kitoka tu exams unakunywa kitu kai. Nashukuru tu. Kidiko fit. Hii ni ka class ime bounce hivi. Masira.